Namna ya kumiliki mambo makubwa kwa imani, sehemu ya tatu. Nimekuwa nikizungumza ya kwamba imani ni ufunguo mkuu wa umiliki wa chochote kile ambacho unakitaka kutoka kwa Mungu. Walikuja vipofu wawili, Mathayo 9 mstari wa 26, 7, 8, 29 na 30. Wakamfuata Yesu wakimlilia, uturehemu, uturehemu. Yesu baadaye akageuka akamwambia, mnataka nini? Kwa Bwana, tunataka tuone. Akawaambia, mnaamini nina uwezo wa kufanya hivyo? Wakasema, ndiyo Bwana. Yesu akaambiwa, pokeeni sawasawa na imani yenu. Pokeeni sawasawa na imani yenu. Pokeeni sawasawa na imani yenu. Mwambie jirani yako, pokea sawasawa na imani yako. Imani ni ufunguo wa mapokezi ya kila ahadi ambayo Mungu amekuahidi. Hatupokei vitu kwa njia ya maombi. Unapoomba, Mungu anaangalia, je, unaomba kwa imani? Hatupokei vitu kwa njia ya sifa. Unaposifu, Mungu anaambia, je, sifa hizi ni sifa ambazo zimetokana na imani? Hatupokei vitu kwa kuja kanisani. Ujio wako wa kanisani, je, umungamanishwa na imani? Hatupokei kwa kuwa tunatoa sadaka. Je, utoaji wako wa sadaka unaambatana na imani ya kwamba mbegu unayoipanda itarejesha? Sababu kubwa kwa nini watu hawatoi au wanatoa vidogo au wanapotoa wanakuwa na manunguniko ni kwa sababu wanatoa nje ya imani. Mkristo mwenye hekima hukaa chini na kujenga imani. Mkristo mwenye hekima hukaa chini na kujifunza somo la imani. Imani ni nini? Imani inafanya kazi namna gani? Adui wa imani ni nani? Kwa sababu imani ndio ufunguo mkuu ambao unatupa ushindi wa umiliki toka kwa Mungu. Imani ndio ufunguo mkuu ambao unatupa ushindi dhidi ya vita vyote na ibilisi. Waefeso 6:16. Twaeni ngao ya imani ambayo kupitia hiyo mnaweza kuzima mishale yote ya ibilisi. Twaeni ngao ya imani. Kupitia hiyo mnaweza kuzima mishale yote ya ibilisi. Kila mshale wa ibilisi una suruhu kwenye imani. Huwezi ukamzima ibilisi kama huna imani. Miaka iliyopita, siku moja naamka asubuhi Jumapili, nakuta mdomo wangu umeenda kushoto. Jicho moja linafunga. Kwa elimu niliyokuwa nayo daktari, siku za nyuma nilikuwa nikiachama, nilikuwa nasikia hapa ka ka, alafu wiki mbili zilizokuja sasa mdomo wangu umeenda pembeni. Nikajua moja ya mishipa ya fahamu inayotoka juu umebanwa kwenye what we call temporal mandibular joint. Kuna joint mahali hapa. Sasa nikaanza kujiuliza, kubanwa huku namba moja, je, kuna uvimbe? Namba mbili, je, mifupa hapa imelika? Namba tatu, je, kuna displacement? Hofu na mashaka vikataka kunishika. Kusa kuangalia ule mchakato mzima wa kushirikia hili swala, ninavyoelewa ni kitu kigumu. Lakini nikakumbuka, kwa kupigwa kwake tumepona. Yeye mwenyewe alitwaa maumivu yetu, alitwaa magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake tumepona. Hilo andiko settled the matter. Nikainuka nikapiga mswaki,
Nikaenda kanisani nikiwa namna hii. Kanisani wakaanza kuniuliza, habari zako? Nzuri. Unaendeleaje? Vyema. Maisha namna gani? Poa. Sura zao zinanionyesha, lakini mbona tukiangalia jicho limefunga, mdomo umeenda wapi? Pembeni. Hakuna aliyeendelea. Kwa kuwa nimekuja Dar es Salaam mara moja na ni lazima nirudi siku ya pili, na ndugu zangu Dar es Salaam lazima nikawatembelee. Nina dada yangu kipenzi ambaye amenitunza. Yuko Dar es Salaam. Nikaamua kwenda kumtembelea baada ya ibada. Alivyoniona, mdogo wangu vipi? Salama. Unaendeleaje? Vizuri. Hali yako ikoje? Nzuri dada. Akakasirika. Unanifanya mimi mpumbavu? Unanifanya mimi mjinga? Kuna nini dada? Mimi nakuona una jicho limenani na mdomo umepinda. Unaniambia hali yako nzuri. Kambia dada, nani amekwambia kwamba mimi naumwa? Sijakwambia mimi mdomo umepinda. Sijakwambia kwamba mdomo umeenda pembeni. Mimi niko salama. Akachukia kwamba ninamchezea makida. Tukaachana. Nimeenda kulala asubuhi. Nimeamka jicho linaona vizuri, mdomo uko mahali pake na joint inafanya kazi. Utapata unacho kisema. Hakika, hakika nakwambia, ukiwambia mlima ung'oka, ukatupe baharini, na ukaamini moyoni mwako ya kwamba imekwisha kutokea, itakuwa hivyo. Maana utapata unacho kisema. Sikutaka kukiri ugonjwa kwa sababu makiri yanaachilia kile ambacho unakikiri. Mtu wa imani hakiri anachokipitia. Mtu wa imani anakiri kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Huwa nawaambia njia rahisi kabisa ya kukamata mimba, usisubiri kipimo. Wengi wenu mnasubiri kipimo. Njia rahisi kabisa ya kukamata mimba, anza kuvaa maternity. Anza kuvaa nini? Maternity. Namba moja. Namba mbili, anza kutembea kama mtu ana kabeba mambo. Alafu anza kusema mate kama nyoka. Vipi mwenzetu? Ah, hii nani bwana, safari imekuja kwa njia tofauti. Unataka kuwa na gari? Anza kwenye fikra na matendo kuwa ni mtu mwenye gari. Unataka kuona mafanikio katika ndoa? Anza kuona hayo mafanikio. Mtu wa imani huona kabla mambo hayajatokea. Kama kuna kitu ambacho ibilisi anapambana nacho maishani mwako, ibilisi apambani na we kusifu, apambani na we kutoa, apambani na we kuja kanisani, apambani na we kuomba. Ni kitu kimoja tu ibilisi anachopambana nacho, ni imani yako. Luka 22 31 32. Petro, Petro, nimemwona ibilisi akishuka kama radi. Anataka aipepete imani yako. Anataka kupepete kama ngano. Lakini nimekuombea imani yako isipotee. Luka 18:1, ombeni pasipo kukoma. Mstari wa 8, je, atakapokuja nitaikuta hiyo imani? Shetani hapambani na chochote maishani mwako, anapambana na nini? Na imani. Kama kuna kitu ambacho adui anapambana nacho, ni somo la imani. Sasa niliwaambia ya kwamba Wakristo wengi wamefundishwa chanzo cha imani tofauti. Sivyo ambavyo Mungu anafundisha. Niliwaambia kwamba tumeumbwa kwa jinsia tofauti. Tuna umri tofauti. Tuna mila tofauti. Tuna dini tofauti. Tuna ufahamu tofauti. Tuna uelewa tofauti. Tuna mtazamo tofauti. Tuna hisia tofauti. Tunaelewa tofauti.
tunatembea tofauti. Mungu atakuwa ni mjinga aachilie chanzo cha imani kwa njia moja tu, ili kila mmoja wetu aweze kuwa na imani. Mungu ameachilia njia mbalimbali za kutuingizia imani. Leo nataka niwafundishe kitu kimoja cha msingi ambacho kila mmoja wetu akikielewa maisha yake yatakuwa mazuri. Kila mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu akielewa, hata shindwa kuhudumia watu. Watumishi wengi wanashindwa kuhudumia watu kwa sababu hawajui imani inavyoachiliwa. Kila mmoja wetu ana imani yake. Hatuna imani sawa. Imani nilionayo mimi ni imani alionayo mke wangu, ingawa tuko kanisa moja na tunasoma Biblia moja. Je, mnaamini naweza kufanya hiki? Leo tunaamini. Pokea sawa sawa na imani yako. Hatuna imani ya ujumla. Kila mmoja wetu ana imani yake. Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mpana. Huwezi ukamweka kwenye box. Sasa nataka leo nikuonyeshe jinsi gani Mungu ni mpana inapokuja kwenye masuala ya kuachilia imani. Baada ya leo hutakuwa ni mmoja wa watu ambao unaonyesha watu vidole katika jina la Yesu. Njia tofauti ambazo watu upokea au uachilia imani zao. Warumi 4:16. Kwa hiyo ilitoka katika imani, iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote. Si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Abraham, aliye baba yetu sisi sote. Sema imani ya Abraham. Biblia haisemi imani ya walokole. Haisemi imani ya Waisrael. Inasema imani ya Abraham. Hivyo kuna imani ya Abraham, kuna imani ya Musa, kuna imani ya Elia, kuna imani ya Elisha, kuna imani ya Dr. Robert, kuna imani ya Christine, kuna imani ya mbeba Mungu. Kila mmoja wetu amepewa kwa sehemu, na kwa sehemu ana imani yake jinsi ambavyo anaielekeza. Ukishindwa kutembea na imani ya Abraham, iko imani ya Musa. Ukishindwa imani ya Musa, tembea kwa imani yako. Leo hii kila mmoja wetu anatoka na imani yake mahali hapa katika jina la Yesu. Nataka nionyeshe eneo moja la uponyaji. Na jinsi gani watu walipokea uponyaji kwa njia tofauti. Na zote hizo zilikuwa ni njia za imani. Imani ya kwanza nayotaka kuonyesha asubuhi ya leo inaitwa imani ya akida. Imani ya akida. Mathayo sura ya 8 mstari wa 5. Mathayo 8:5. Hata alipoingia Kapanaum, akida mmoja alimjia. Akamsii akisema, "Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana." Mstari wa 7. Yesu akamwambia, "Ninakuja nimponye." Ninakuja nimponye. Hii ni imani ya Yesu. Imani ya Yesu majira haya, nataka nije nyumbani kwako, nifanye nini? Nimponye mwanao. Mstari wa 8. Yule akida akamjibu akasema, "Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona." Imani yangu haipo katika wewe kuja. Imani yangu haihitaji uwepo wako. Imani yangu ipo katika wewe kusema neno moja tu na mwanangu atapona. Ukija nyumbani sitapokea, maana mimi sistahili. Ukija nyumbani imani yangu itatindika. Yesu usije.
Kaa huko huko, wewe tuma neno. Maana hata mimi ni mtu ambaye niko chini ya mamlaka. Nikimwambia huyu nenda, anaenda. Huyu njoo, njoo. Yesu akasema sijaona imani kubwa kama ya huyu mtu. Saa hii mtoto wako amefanya nini? Amepona. Kwa wako watu ambao imani yao ni kwenye neno. Hao ni watu wa daraja langu. Mimi siamini sana kwenye kuwekewa mikono. Siamini sana kwenye kuombewa. Kuingiziwa kwangu mimi uja kupitia neno. Imani yangu hujengeka kwa kusoma neno na kusikia neno. Njia ambayo Mungu huitumia ni neno. Sijali aina ya miujiza mchungaji anayoibeba. Kama hawezi kuhubiri neno, siwezi kukaa chini yake. Nina imani ya neno. Kwa kuna watu ambao imani zao zimefungamanishwa na mamlaka katika neno. Watu wa aina hiyo ukiwekea mikono, vyovyote utakavyofanya hawawezi kupokea. Hiyo ni imani ya nani? Ya akida. Hiyo ndio imani ya kanisa hili. Sisi ni watu wa neno. Tunaamini kwenye neno. Tunaamini kwenye kufunguliwa kwa njia ya neno. Tunaamini kufunguliwa kwa ufahamu kunaleta ufunguzi wa kila hatua. Nilikusanyika wanandoa karibuni mahali hapa, wakaja wengi tu. Wengine wametalakiana, wengine wako kwenye maugomvi tayari hawaelewani, wengine wazungumzi. Siku ya sikuomba hata mara moja. Nilifundisha tofauti 22 za jinsia ya ke na jinsia ya me. Tukamaliza, tukala, tukaondoka. Baada hapo, marejesho. Waliponisikia. Huwezi ukanisikia, ukanielewa, ukabaki kwenye vifungo. Imani ya akida. Mtu wa pili. Imani ya pili. Ni imani ya Yairo. Imani ya Yairo, mkuu wa sinagogi. Marko 5:21-23, 38-42. Marko 5:21. Na Yesu alipotoka katika meli kuvuka upande wa pili, wakakusanyika watu wengi. 22. Na tazama, akaja kiongozi wa sinagogi kwa jina Yairo. Alipomuona akamwangukia miguuni pake. 23. Akamuomba, akamwambia, binti yangu amelala karibia kufa. Ninakuomba njoo umwekee mkono na yeye ataponywa na kuishi. 38-42. Yesu akaingia katika nyumba ya yule kiongozi wa sinagogi. Akaona watu wengi wakilia. 41. Akamchukua yule binti, akamshika mkono, akamwambia, Talitha kumi, inuka. Na yule binti akafufuka, akawa mzima. Yairo hakuamini kwenye kutumwa neno. Yairo aliamini kwa uwepo wa Yesu nyumbani kwake. Akamwambia Yesu Kristo, njoo nyumbani kwangu. Yesu akubisha. Yesu alijua kwamba ninahitajika nyumbani kwake. Akaenda. Kwa hiyo kuna watu, mtumishi wa Mungu asipoenda kitandani hospitali walipo, hawezi kupona. Imani ya Yairo haikuishia unitembelee. Akamwambia, utakapokuja mwekee binti yangu mkono. Aliamua na njia itakayotumika kumponya. Tafadhali, kama imani yako iko kwenye kuwekewa mkono, mwambie mchungaji akuwekee mkono. Kama imani yako iko kwenye kuwekewa kitambaa, mwambie akuwekee kitambaa. Kama imani yako ipo kwenye kutoa sadaka, toa sadaka.
Mungu ameruhusu tuachilie imani zetu kwa njia tofauti. Wa kwanza tuma neno, wa pili njoo nyumbani, wa tatu niwekee mkono. Njia ya nne, imani ya watu ambao walikuwa na kijana aliyekuwa kipofu. Hawa walihitaji mguso. Hawakusema Yesu utuguse kwa mkono au vyovyote utakavyo mgusa. Ama umemgusa kwa kichwa, umemgusa kwa tumbo, umemgusa kwa kumegamia. Vyovyote vile, huyu anahitaji nini? Mguso. Mathayo 8:22. Akaja Bethsaida, wakamleta kijana ambaye ni kipofu, wakamsihi amguse. Atujali utamgusa namna gani, lakini wafanya nini? Mguse. Na akamchukua yule kipofu kwa mkono, akamuongoza nje ya mji, akamtemea mate, akaweka mkono juu yake, akamwambia ona. Akaangalia juu, akaona watu kama miti. Akamwekea mkono tena mara ya pili, akamwambia angalia, na kwake kukarejeshwa. Tunachotaka Yesu Kristo mguse. Utakapogusa utajua mwenyewe. Hii ni aina ya nne ya njia ya watu walioachilia imani zao. Namba tano ni imani ya yule binti aliyetokwa damu. Imani ya yule binti aliyetokwa damu. Mathayo, Marko 5:25 mpaka 34. Kulikuwa na binti aliyetokwa damu miaka 12. Akasikia habari za Yesu Kristo. Akazingatia moyoni mwake ya kwamba nitakapogusa pindo la nguo lake nitapona. Imani yake ilikuwa ni sio kuombewa na Yesu. Imani yake haikuwa kwenye kuwekewa mkono na Yesu. Imani yake haikuwa kwenye neno. Imani yake ilikuwa nikishika pindo la uvazi wake nitapona. Aliposhika lile pindo, Biblia inasema na mara ile damu yake ikakauka. Na Yesu akasema, naona nguvu zimenitoka, nani kanishika? Nani kashika pindo la nguo yangu? Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Sio imani ya kanisa. Imani yako imekuponya. Sio imani ya mchungaji wako. Imani yako ya kushika vazi. Tafadhali usiruhusu mtu yoyote yule aondoe imani ulionayo. Mungu amekupa imani hiyo kukutoa. Mungu amekupa imani hiyo kufanya nini? Kutoa. Kanisa hili tunaamini kwenye vitambaa vilivyoombewa. Kuna kipindi kupitia kitambaa kilichoombewa, kulikuwa na mwanamke ambaye alikutana na kitambaa cha kanisa hili, jinsia yake ya ke ilikuwa ijulikani vizuri. Alikuwa vile vile hajawahi kuona siku zake. Alipoweka kile kitambaa mba kwa mara ya kwanza akaona siku, kwa mara ya kwanza kujiangalia ana jinsia ya ke. Kanisa hili kupitia kitambaa, kuna mwanamke alitunga mimba nje ya tumbo la uzazi. Nje ya tumbo la uzazi. Kidaktari, mimba ya nje ya tumbo ya uzazi huwa haikui, namba moja. Namba mbili, ina madhara makali. Ikiruhusiwa kukua, ikitokea muujiza, hawezi kuzaa kwa kawaida. Dada yule alibeba ile mimba 9 nje ya tumbo la uzazi. Akawa amekwenda kujifungua. Kabla ya kwenda akaniita, kanipiga nimuombe.
na mimi nikamuombea kwa ufahamu wangu kwamba operation itakayofanyika iwe na mafanikio. Sababu hakuna jinsi ambapo atakazaa kwa njia nyingine. Hayuko kwenye mfuko wa uzazi, yuko tumboni. Tumbo la chakula. In the abdomen. Akiwa kule wanataka kufanya operation, pressure ikapanda. Pressure ikapanda. Wakanipigia. Ikabidi nimpigie kuamuru pressure ifanye nini? Ishuke. Kwa kuna jinsi nyingine isipokuwa operation. Nikaamuru low ya pressure ishuke na operation ifanyike. Ghafla nasikia ni nini? Mtoto anatoka. Madaktari wakachanganyikiwa. Alizaa kwa njia ya kawaida. Sema imani. Sema neno moja tu. Kuna watu wengi wameponywa na vitambaa kwenye huduma hii. Kuna watu wengi wamefunguliwa kwa vitambaa kwenye huduma hii. Yesu anapitisha nguvu kwenye vitu. Nguvu za Yesu zilipita kupitia kitambaa. Nguvu za Mungu zilipita kupitia vazi la nani yule? Elia na Elisha. Usiache watu waku intimidate kuhusiana na huduma mafuta upako, vitambaa na kuoshwa miguu. Njia ngapi? Ya sita. Ni imani ya yule mkoma. Ni imani ya mkoma. Mathayo 8:2-3. Tazama akaja mkoma, namba moja akamsujudia, namba mbili akamwambia Yesu, nitakase kama wataka. Yesu akamwambia nataka takasika. Nataka takasika. Imani yake ilikuwa ni kuja kumsujudia na kumwabudu. Kuna watu wanaamini akimwabudu Mungu, akaomba, atafunguliwa. Usiache mtu akuzime kuhusiana na ibada. Ndio maana kuja kuchezea Mungu na watu wanacheza haswa. Kuna watu wanafanya nini? Wengine wanashangaa. Kwamba huyu anafanya nini? Ninapokuwa nafanya muondoka hivi, maana yake ninasonga mbele. Na nani? Wewe unashangaa mchungaji namna gani? Kwamba mimi nafanya nini? Ninasonga mbele. Ninapokuwa nikitoa majasho, na Mungu, huku ndio mwisho kutoa jasho. Sitatoa jasho nini? Kutoka leo. Namba 7. Imani ya umati. Luka 6:17. Umati mkubwa ukaja ili kusikia na kuponywa. Kuna watu ambao imani yao ipo watakapokuja kanisani, namba moja, wakasikia mafundisho, mbili, watapokea uponyaji wao. Wako ambao wamekuja kujifunza. Wako ambao wamekuja kujua ni nini wafanye ili watoke kwenye shida. Kwa neema ya Mungu, msingi wangu mpaka leo wa kuingiziwa ni mafundisho. Mafundisho, mafundisho. Kila kitu nikitaka kukifahamu kutembea na Mungu, ninatafuta mafundisho yake yanasemaje. Kwa hiyo kuna watu ambao imani zao uja kwa njia ya kufundishwa ili waweze kujua nini cha kufanya waweze kutoka. Namba 8, napomaliza, ni imani ya ndugu wa mtu aliyepooza. Marko 2:3 mpaka 12. Marko 2:3-12. Wakamleta mtu aliyepooza kwenye kusanyiko, mahali ambapo Yesu alikuwa akifundisha. Wale watu wakaona Yesu yule.
Sisi tuko nje ya mkutano, nje ya kanisa, nje ya nyumba ambayo alikuwa akifundishia. Walivangalia umati, wakaona tutoboi. Wakaangalia hapa, ni kutoboa nini? Ni kupita juu ya paa ya kanisa. Tuko kwenye ibada namna hii, miujiza inaendelea. Ghafla tunaona watu wanatoboa huku juu. Darini wanashuka. Katikati ya ibada kama hizi. Imani ya mabavu. Hii ni imani ambayo inavunja protokali za kanisa. Kwenye kila kanisa kuna protocol. Sikiliza, kuna kiwango cha uponyaji unachokihitaji. Pasipo kuwa na mabavu, uweze kumwona mchungaji. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu uko chini ya vita, na ni wenye nguvu uteka. Imani ya mabavu. Imani ya mabavu. Mahali hapa nabataka, nabataka sasa. Hakuna ukiniondoa. Imani ya lele mama, hutatoboa. Kutoboa kunahitaji mabavu. Imani ambayo inaingilia hali ya hewa haitatoboa.